Akili, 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 akili. Leo watoto wazuri, nitawasomea hadithi nzuri. Hapa ipo naye anapenda kusoma na kusikiliza hadithi nzuri. Hadithi ya leo ni Nalipenda soko langu. Siku moja nilienda sokoni kununua mboga za majani. Nikaona mapera, mananasi na ndizi zenye utamu fulani. Kulikuwa na vitu vingine. Nalipenda soko langu. Nunua ndizi, nunua peasi, nunua chungwa, nunua nanasi. Wauzaji walikazia na matunda yalivutia. Kulikuwa na vitu vingine. Niliendelea kutembea na kuangalia. Nikaona matikiti matano tayari kwa kuliwa. Kulikuwa na vitu vingine. Maparachichi sita ya kijani yamejipanga kwenye mstari yanasubiri mnunuaji. Kulikuwa na vitu vingine. Kweli nilikuwa nimechoka, ila sikuacha kutembea. Nikaona madafu saba kwenye baiskeli ya kibembea. Kulikuwa na vitu vingine. Nikaona zabibu nane nane kwenye kila kichane. Napenda sana kula zabibu asubuhi au mchana. Oh jamani, nichukue nini sasa? Mara nikapata wazo ambalo nililipenda. Kila tunda nyumbani litaenda. Tikiti kwa Jumatatu, embe kwa Jumanne, parachichi kwa Jumatano, dafu kwa Alhamisi na zabibu kwa Ijumaa. Jumamosi nitarudi sokoni kununua zaidi. Jamani, soko langu zuri. Bonyeza subscribe kujifunza zaidi na Akili.